ladies and gentlemen, put your hands together for Cheka Tu, Cheka Tu. Wadada. Washikaji mambo. Imepita hiyo. Unajua, tukiacha wimbo wa taifa, Mungu ibariki. Hatimaye, wabongo wameamua kuja na remix. Everywhere you go, kila mtaa ambao utapita, utashangaa wabongo wamebadilisha wimbo wa taifa, wamekuja na remix yao. Hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu, hali, yani everywhere you go, hali ngumu. Na ina reach point kwamba, hali ngumu ni just like a swag. Kama huna hali ngumu, umekuwa umepitwa na fashion. Hali ngumu ni swaga. Guys, can you imagine, mtu anamiliki smartphone, alafu anatuma tafadhali nipigie. Kama sio swaga ni nini? Na sio tu anatuma tafadhali nipigie. Anatuma tafadhali nipigie, anatuma tafadhali nipigie, mpaka inafika hatua, halo teligawio wanamchoka, wanaamua kumpa uwakala. Can you imagine? Alafu, kuna waajiliwa hawataki kusema, hawatakiwi kusema kwamba hawa wana hali ngumu. Sito wataja. Embi, unakuta mwajiliwa, yeye, siku zote ni mtu ambaye anakesha night clubs. Anakesha na spendi, usiku wote. Yuko na watu. Alafu, akirudi mtaani, hali ngumu. Ndugu zangu walinzi wa night club, hali ngumu hamna. Hali ngumu hamna. Ila, nataka niwaambieni kwamba, mpaka kufika 2050, wanawake tutakuwa tunaamkia. Trust me guys. Unajua wanawake katika maendeleo, wanakuja katika spidi ambao si ya mchezo. Wanawake wanakuja katika spidi ambao si ya kawaida. Hebu jipigeni makofi kidogo wanawake. Unajua, mwanamke, akiamua kufanya kitu, huwa anafanya kwa mapenzi yote. Na huwa anafanya kwa upendo. You see? Anafanya kwa upendo. Kuna wanaume wengine wajinga wajinga, eti wanakaa wanasema, unajua wanawake wanapenda wanaume wenye pesa. Brother, unajidanganya. Hakuna mwanamke dunia hii anapenda mwanaume mwenye pesa. Hakuna. Hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume mwenye pesa. Hakuna kabisa. Mwanamke anapenda pesa yako. Bro, wewe ni nani akupende? Wewe ni nani akupende? Ni nani? Na kama unakumbuka, tulipokuwa shuleni, tulikuwa tunaaminishwa kwamba mwanamke ni chombo cha starehe. Ila sio wanawake wa sasa hivi. Nowadays woman ni chombo cha fursa. Wanawake wa siku hizi ni chombo cha fursa. Can you imagine kwamba imefika hatua wanawake wameamua kutumia mpaka sehemu za miili yao kuwa ni fursa. Yaani mwanamke anatumia sehemu ya mwili wake kuwa ni fursa. Mfano, kidoti. Kidoti wevi. You see? Kidoti batiki. Kidoti ndala. Yani ni kidoti. Hivi wanaume wenye vitambi, munafeli wapi? Munafeli wapi? Ah, thank you very much. Cheka Tu, Cheka Tu.